Hatutaki serikali ya vitisho. Hatutaki tutishwe. We don't want Kenyans to be afraid of their government. We want Kenyans to respect their government. Tunaelewana kabisa? We don't want investors to be scared of their government. We want investors to appreciate their government. Tunataka wale wanafanya biashara hapa wasisumbuliwe na KRA. Tunataka wale wanafanya biashara kule Nyeri wasisumbuliwe na KRA. Tunataka wale wanaagiza vitu kutoka nje kufanya biashara waagize, walipe, wasiambiwe kwamba hiyo ndio counterfeit. Wana biashara wengi sana katika eneo hii wameumia kwa hii mambo ya counterfeit. Wamepoteza biashara yao. Lakini wale madosi kule kwengine, wengine hawalipi ushuru, wanazidi kunyanyasa wa Kenya. Tutakubali hayo? Atereere. Tuti heanenye.